chill. Tuanze. Will you miss me, Bob? Naja msupa. Naja msupa. Ayo, walai umeweza. Kafiga nako, yani sura. Kumbali kwa bubu. Madam, yana sema. Nasema unajua semaji. Mimi nimekupenda tu yani vinomo. Mimi nimekupenda. Ro inaniua. Acha zako. Nakupenda, nakupenda. Nakupenda. Ndio Mungu alikuwa na sababu mbona kuweka bubu. Natafuta mimi nimekuhurumia hata nikuja. Mimi naweza tafuta kama wewe.